Mheshimiwa, wengine wote naomba mbaki hapa mlipo, tutawainua pale inapokuwa lazima. Brass band, endelea tafadhali. Bube Alwan na Abel, naomba mje. Hatua ya kwanza, Mheshimiwa Rais atafungua jiwe hili akiashiria ufunguzi wa kiwanda hiki. Makundi yetu ya picha ya kwanza itakuwa ni mawaziri, makatibu wakuu na waheshimiwa wabunge. Kundi la pili itakuwa ni mabalozi na viongozi wa dini. Kundi la tatu ni bodi na management ya PICL na sekta binafsi, halafu watafuata viongozi mbalimbali, halafu mwisho wafanyakazi wa kampuni hii ya PICL. Kwa hiyo kundi la kwanza, Mheshimiwa Rais anakuja kwanza. Anakuja kulifungua jiwe hili, na niombe tu viongozi wachache, Mheshimiwa mawaziri kwa kipanda hiki mliokaa pale high table, naomba msogee tafadhali kwa ajili ya ufunguzi wa kiwanda chetu. Naam. Mheshimiwa Rais Nasoro na mwenzako, Mheshimiwa viongozi msogee. Murad, sogea tafadhali. Sasa Mheshimiwa Rais anafungua kiwanda hiki, the Pipe Industries Company Limited, the largest pipe producing facility in Eastern Central Africa. Kiwanda kikubwa kabisa, wanapeana mkono. Mheshimiwa Rais, baada hapo sasa utakuja kata utepe, halafu tutapata picha. Naomba msimame hapa wote, msiende zaidi ya hapo. Naomba msiende zaidi ya hapo tafadhali. Viongozi sogeni kule ndani kwa ajili ya picha, kwa ajili ya kata utepe. Police. Yeah. Nenda tu. Sasa hapo sawa. Mheshimiwa Mbarawa uko wapi? Nimekuona. Naam. Sawa. Sasa Mheshimiwa Rais anakata utepe kwamba na kiwanda kifanye kazi. Mheshimiwa Rais, nakuomba sasa tupige picha. Omba wengine wote mmekaa table mkae, wengine wote turudi nyuma, tuanze makundi ya picha. Picha yetu ya kwanza, mawaziri